Peane hiyo salamu ya ODM. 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 Asante sana mheshimiwa Kajua. Jinsi ambavyo umeambiwa, mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Your Excellency, I want to do two things. Yesterday and the day before, ulikuwa umenituma mimi pamoja na kinara mwenzako mheshimiwa Kalonzo Musyoka kule Western Kenya. Tulienda Bungoma, tulienda Viiga jana. Baba, kila mahali tunapita watu wanauliza wapi baba? Wapi baba? Wanataka kukuona huko Western. Baada ya sisi kumaliza registration drive hapa, tunaingia huko Ingo, kule kwa jamii ya Mulembe. Na mtu asidanganye nyinyi, watu ya Western Kenya wote wako nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Na wananitumia mimi kama mfano. Mheshimiwa Raila, sisi vijana wanasema we should give you your flowers when you're still here. If it were not for you, baba Raila Amolo Odinga, no one in this country would know who Edwin Sifuna is. Huyu baba alinichukua nikiwa kijana mdogo, miaka 35. Akasema wewe unatosha kuwa katibu mkuu wa chama. Kuna mwanaume mwingine anaweza kufanyia vijana kazi kama hiyo Kenya hii? Huyu baba hata nikitafuta kura Nairobi, alinishika mkono akaniombea kura. Leo naitwa senator, naitwa deputy whip kwa sababu ya huyu mzee anaitwa baba Raila Amolo Odinga. I want to say thank you your excellency kwa sababu nimeona vijana wenzangu wengine uliwafanyia ile ile kazi ulinifanyia. Leo hii wanasema wametosha, ati sasa wanaweza kupambana na mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimewaambia kama katibu mkuu wa chama, hata mkifanya hii ukora alafu ati 2026 mnajaribu kupata baba ati awasamee, baba atawasamea, lakini mimi kama bado ndio katibu wa chama sitakusamea. Wakati wanatoa certificate yako mimi nararua. Eh, hey, lazima tukumbushane ya kwamba mlikosea chama nini? Heshima. Kama mheshimiwa Mbadi utakuwa bado wewe ni chairman wa chama, usikubali hao wakora ambao wanatumia chama chetu kuingia kwa nafasi alafu wanaanza kutukana chama. Na kama unataka ukue kama kina Sifuna hawa, lazima ukue mwanachama wa chama cha ODM. Wamesema registration unafanya namna gani? *486. Nani anajua hapa kule 1000? Sema wewe.